kulala kama tumelala. Meza leo tunenda ulevi, lobster kiku risk. Leo nacheza chini juu. Oh, please, usiniharibie mood. Leo nasikia tu fiti, lobster kiku umkiti. Oh, please, usiniharibie mood. Ile umesikia kunihusu, usiniambie juu, pia kuhusu. Ai, ai, umeingia WhatsApp. Kuna nini WhatsApp? Wengi ya WhatsApp. Uwe usitume message ya ufala. Leo staki kwa na mudu mbaya. Leo nasikia duraha. Message ya ufala itashukishia sana. Kwanza vile leo kume nice mbaya. Usiniharibie mood. Kwenye nilipeleka mapepa, wamepiga simu wamesema wanahai.